mheshimiwa wetu John Pombe Magufuli anatuletea maendeleo mengi. Nitawakumbusha moja tu, umeme ulikuwa unakatika katika, kwa miujiza ya Magufuli umeme wote tunaupata usiku na mchana. CCM oyee! Mungu awabariki sana sana. Nataka niwaambie wana wa Magu mjini kwamba chama pekee, chama pekee chenye idhani ya kuweza kuisimamia Tanzania ni CCM. Chama pekee chenye uwezo wa kulinda amani yetu, wa kulinda umoja wetu, wa kusimamia maendeleo yetu ni Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo, naomba sana viongozi, naomba sana wakereketwa, naomba sana wana CCM na wananchi wote wa Magu mjini, mkaichague CCM kwa sababu ni chama kilichowapika viongozi. Ndugu zangu, Mwalimu Nyerere alisema bila chama imara nchi yetu itayumba. Chama cha Mapinduzi ni chama kilicho imara na kimetukuka na kinafanya kazi kwa kumwogopa Mungu. Miezi mitano saba iliyopita tulikuwa na ugonjwa wa corona. Nafikiri mnaoangalia kwenye skrini mnaona nchi zinapopata shida. Lakini kwa Tanzania, kwa sababu tuna viongozi wasikivu, wacha Mungu, walimuomba Mungu na ugonjwa wa corona ukawa umeondoka Tanzania. Ndugu zangu, kwa hayo machache naombeni sana, tarehe 28 mkakichagua Chama cha Mapinduzi, mkamchagua Mashaka awe diwani wa kata ya Magu mjini. Sawa ndugu zangu? Tarehe 28 mwezi wa 10 mkamchagua mbunge wetu. Tarehe 28 mwezi wa 10 tukamchagua mbunge wetu, tunayemfahamu mtoto wetu mwana Magu, mpenda haki, mpenda amani, mwenye kujitoa na mnyenyekevu kwa wananchi wake, ndugu yetu Kiswaga. Ndugu zangu, tarehe 28 mwezi wa 10 tukampigia kura za wingi. Mimi nasema ni tumpe shukrani Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale ambayo ametutendea wana Magu. Tarehe 28 tuna kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa kura nyingi za ndio mheshimiwa wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Wangapi wanaenda kupiga kura za Magufuli? Magufuli, mheshimiwa wetu mpendwa, ni kiongozi shupavu anayetufahamu sisi wananchi. Alianzia ngazi za chini, alianzia kufundisha, amekuwa waziri mpaka amefikia urais. Haikuwa kazi ndogo. Amefanya kazi hizo akijua kabisa wananchi tunaomzunguka tuna matatizo gani. Kwa hiyo tunapoenda kumpigia kura, tunajua kabisa tunaenda kumpigia mwenzetu anayefahamu matatizo yetu. Lakini ninapomleta ndugu yetu mheshimiwa Kiswaga, mheshimiwa Kiswaga hakutokea tu, alianzia ngazi za chini kama nyayo za mheshimiwa rais. Mheshimiwa Kiswaga, kaka yetu mpendwa, aliwahi kuwa diwani, akawa mwenyekiti wa halmashauri, anayajua matatizo yetu yote ya wananchi wa Magu. Magu oye! Nani kama Kiswaga? Ndugu zangu wana Magu, tusidanganywe na wanaokuja kutudanganya. Nakumbuka zamani mimi nilizaliwa hapa, tulikuwa tunachota maji pale Lidepu. Usiku kucha unakesha, unatafuta maji, mtambulia hata ndoo mbili tu. Mnakumbuka mama zangu? Wengine hata ndoo.
yote, pamoja na mambo mengine yote, bado tuna kila sababu ya kuieleza kwamba katika kipindi cha miaka mitano kimekuwa kipindi kikubwa cha mabadiliko, kimekuwa kipindi cha mapinduzi ya kiuchumi, lakini kimekuwa kipindi ambacho pameweza kutekelezwa miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imeweza kutengeneza hali ya maisha ya watu kwa nzuri na kuweza kupunguzia mzigo na gharama za maisha. Yamezungumzwa hapa na mbunge Masanja ni kwamba kabla ya kuswaga kwa mbunge, sisi wanaume wa Magu matumizi ya kwanza nyumbani ulikuwa unaanza unaacha hela ya maji. Sasa kama ungenua maji kwa siku shilingi 3000 tu kwa siku moja, wenye familia ndogo kama ya kwangu, ninyi wenye familia kubwa mnajua siri yake, lakini ni kwamba kwa mwezi ungetumia shilingi 90,000, kwa mwaka mzima ungeweza kutumia shilingi milioni 1,080,000. Lakini sasa leo baada ya kupata euro 6,000 zilizoletwa na mheshimiwa Kiswaga na mheshimiwa Magufuli na kuja kutekeleza mradi mkubwa wa maji Magu, leo tunaweza kulipa maji kwa mwezi shilingi 10,000. Leo tunaweza kulipa maji kwa mwaka mzima gharama ambayo unatumia shilingi milioni 1,080,000, sasa unaweza kutumia shilingi 100,000 na hii shilingi 900,000 ukaielekeza kwenye matatizo mengine, kwenye mambo mengine kwa ajili ya kuamua familia na kuchochea maendeleo katika familia yako. Kwa hiyo serikali ya CCM imetutendea haki sisi wana Magu kwamba tulipoboreshwa mradi wa maji tumeweza kupata unafuu mkubwa wa kuondokana na gharama za kununua maji kila siku. Hayo ndio matokeo makubwa ya utekelezaji wa ilani ya CCM. Lakini pia nataka niwakumbushe kwamba kipindi hiki Kiswaga anachaguliwa kwa mbunge wa 8 wa jimbo la Magu, na mbunge kijana na mbunge aliyezaliwa baada ya jimbo hili kuwa limetengwa, pengine labda alizaliwa kwa ajili ya kuja kutatua matatizo ya Magu, amekuwa ni mbunge wa kwanza kwa jimbo la Magu, kwamba kati ya wabunge 7 waliotangulia wa CCM wale 6 na wa UDP mmoja, ni mbunge Kiswaga ambaye ameweza kuchangia mara nyingi bungeni kuliko watangulizi wake. Ni mbunge ambaye amechangia mara 29 katika kipindi chake cha uwakilishi bungeni. Ni mbunge ambaye ukitumia vizuri kutafuta kwenye mtandao wa bunge, ameuliza maswali ya msingi na maswali madogo ya nyongeza yasiyopungua 41. Tulituma kiongozi aliyekwenda kusimamia matatizo ya wananchi. Tulituma mbunge aliyekuwa anajua kazi yake. Tulituma mbunge aliyekuwa na dhamira kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto na kero za wananchi. Ndugu zangu wana Magu, ni kwamba ni huyu mbunge aliyeko mbele yetu. Ye mbunge ambaye amefanya mageuzi makubwa katika sekta ya afya. Ye mbunge ambaye katusaidia kupata vituo vitatu vya afya. Kituo cha Kabila cha afya kinajengwa kwa milioni 400. Ni huyu mbunge kulikuwa kuna kituo cha afya katika tarafa ya Ndagaru. Pengine na wabunge wengi walitoka Ndagaru na cheo alitoka Bariadi, lakini hawakuweza kuiona Ndagaru. Lakini Kiswaga ndio amekuwa mbunge wa kwanza kati ya wabunge wote kwenda kupeleka kituo cha afya katika kijiji cha Kabila kwa ajili ya wananchi wa kule. Tumpigie makofi mengi sana. Ni huyu mbunge ambaye amekuja kuihuisha na kuipanua hospitali yetu ya kwanza ya wilaya ya mwaka 1966 kituo cha afya Kahangara inaitwa Nyerere Hospital. Ni huyu mbunge Kiswaga amekuja kumwenzi baba wa taifa kwa kukipanua kile kituo cha afya, kwa kupeleka X-ray, kwa kupeleka na majengo mengine, na ndio maana kituo cha afya cha Kahangara leo kinatoa huduma bora kama hospitali ya wilaya ya Magu. Huyu ndiye mbunge ambaye alikwenda kusimamia kuleta maendeleo kwa jimbo la Magu. Lakini isitoshe, ni huyu mbunge ambaye ametusaidia kuipanua zahanati ya Rugeye na kuwa kituo cha afya. Kwa kweli bado haikutosha, ni mbunge ambaye ametetea milioni 480,000 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje katika hospitali yetu ya wilaya ya Magu. Wapidi yetu ilikuwa yapanda kuanguka, lakini ni mbunge huyu bila ubaguzi, pamoja na kwamba shida kubwa ilikuwa maji, lakini bado hajatuacha watu wa Magu mjini, hajatuacha watu wa mamlaka mji mdogo katika eneo la afya, kwa kutupanulia hospitali yetu ya wilaya, kwa kutuletea jengo la X-ray nzuri, lakini bado na X-ray ya kisasa. Huyu ndiye mbunge mwenye ushawishi. Huyu ndiye mbunge ambaye akisema serikali nasikia. Ni mbunge ambaye kwa mara ya kwanza amevunja rekodi katika mkoa wa Mwanza, kwamba mwaka 2018 serikali ilipitisha bajeti ya kununua X-ray 5 Tanzania nzima zenye thamani ya bilioni 1. Zile X-ray 5 za kisasa za digital, moja ilipelekwa Ruangwa kwa waziri mkuu, moja ilipelekwa pale hospitali ya mkoa wa Simiyu kwenye mkoa mpya, moja ilipelekwa mkoa wa Morogoro, nyingine ilipelekwa Chato pale kwa bwana mkubwa, na moja ililetwa Magu kwa Kiswaga. Tupige makofi. Ni mbunge huyu huyu ambaye ameweza kusimama na sisi katika sekta ya afya katika jimbo zima, ukiacha hapa Magu mjini,
ni kwamba ni mbunge ambaye amechangia na kuwezesha ujenzi wa zahanati 30 katika jimbo la Magu. Kati ya hizo zahanati 30 nazozitaja, zahanati 40 tayari zimekamilika na zinatoa huduma kwa wananchi. Zahanati hiyo ni ya Bugabu, zahanati hiyo ni ya Bundilia, zahanati hiyo ni ya Itengere, na zahanati ya mwisho kabisa ni ya Isangijo. Tumpigie makofi mengi mbunge aliyepo. Hiyo haikutosha. Zile zingine zinazobaki, 9 majengo yamekamilika na muda wote zitakazofunguliwa. Zahanati hizo ikiwemo zahanati ya Nyanganga, zahanati ya Kitumba, zahanati ya Nyashigwe, zahanati ya Rutale, zahanati ya Langi, zahanati ziko nyingi na kwa kweli na majengo mengine zilizobaki, zote majengo yamekamilika. Mheshimiwa Magufuli yuko mbele yenu hapa leo. Mheshimiwa Kiswaga yuko mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa. Na madiwani wetu Mheshimiwa Verina Ndalo, Mheshimiwa Sambo na Mheshimiwa Mashaka mbele yenu wako kwa unyenyekevu mkubwa, wakiomba ridhaa yenu wananchi kwa mamlaka mliopewa kwa mujibu wa katiba. Napokwenda kupiga kura tarehe 28 Jumatano wiki ijayo, nendeni mkaipigie kura CCM. Na sisi haya atakayokuja kusufunuliwa pana campaign manager ndio kiapo, ndio mkataba, ndio makubaliano ya ninyi wapiga kura na Chama cha Mapinduzi na serikali zake zitakazoundwa. CCM oye! Ndugu zangu, yako mengi nikitaka kuyaelezea katika utekelezaji wa ilani ambayo imetekelezwa na mbunge pamoja na mheshimiwa rais. Na mimi najaribu kuwapitisha katika jimbo letu la Magu badala ya kuwapeleka zaidi ya kitaifa ambayo kampeni manager atazungumza na mbunge atazungumza. Ni kwamba ninawaomba na kuwashawishi wana Magu. Ninajua hapa tuko na vyama vingi na mimi nimekuwa mhubiri wa kule. Mimi ndo nilihubiri maji lakini maji yakaletwa. Mimi ndo nilipiga kelele kuhusu utawala bora. Mheshimiwa mbunge, kabla wewe hujawa mbunge, pale polisi ulikuwa ukifika pale ukionekana una sura ya kuziba uchochoro kama ya kwangu, unaambiwa mpe huyu kombe la dunia. Kombe la dunia ilikuwa ni kesi ya mauaji. Lakini baada ya utawala wa 500 kuingia madarakani, leo hakuna mtu anaonewa, hakuna mtu anabambikwa kesi, hakuna mtu anadhalilishwa. Kelele za Mheshimiwa Kiswaga kuibana serikali, kuishawishi, kuishauri, ndiye mbunge ambaye ameweza kutufanya tumesomeka kwenye ilani hii mara nyingi sana katika kitabu hiki cha CCM ambacho kinaenda kutekelezwa awamu hii. Ni kwamba katika ilani hii ni mbunge Kiswaga, ukisoma ukurasa wa 74 na ukurasa wa 76, ndiye mbunge ambaye ameiomba barabara tuwekewe lami kutoka Kayenze kuja mpaka Nyanguge. Huyu ndiye mbunge ambaye serikali inamsikiliza. Huyu ndiye mbunge ambaye anajua kuishawishi na kuipanda serikali. Lakini bado isitoshe, huyu ndiye mbunge ambaye ametufanya tunasomeka katika ilani ya CCM ukurasa wa 83 ya kwamba kutoka katika kijiji cha Chinemo pale Maneto kwenda Ijinga, Ijinga tangu dunia iumbwe hawajawahi kuona gari, ni pikipiki. Lakini sasa mbunge huyu kwa ilani ya CCM na makubaliano yetu haya, ni kwamba CCM imekubali kuisimamia serikali yake itakayoundwa baada ya ninyi kuipa baraka Oktoba 28, ni kwamba tutajengewa kivuko kama cha Rugezi, tutajengewa kivuko kama cha Kigamboni, tutajengewa kivuko kama kile cha Busisi. Sasa watu waijika kwa mara ya kwanza watapata magari kupitia kwa Mheshimiwa Kiswaga, mbunge wa maendeleo. Kiswaga oi! Ni katika ilani hii watu wa Magu tumesomeka mara nyingi. Kampeni manager atakuja ataweka sawa, atakufunulia kwa mengi zaidi. Lakini tosha kuwaeleza ya kwamba mbunge tulie naye tunaomba tukampigie kura. Rais wetu Magufuli kwa utikivu wake na unyenyekevu wake, mengi atazungumzwa na mbunge, ni kwamba ameweza kututendea haki wana Magu kwa kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo na kasi yake kwa kweli tumeona mabadiliko makubwa katika nyanja mbalimbali. Ndugu zangu wana Magu, baada ya kusema hayo, wale upande wa pili sitaki niwazungumzie sana, lakini hata kama uko kule Chagadema, hata kama uko kule Kafu, na ninyi mnajua sisi tulipokuwa kule Kafu kirefu cha CUF ni chuki, uhasama na fujo, ninyi mnafahamu. Hiyo haitoshi, hata tulipokuwa kule Chagadema kirefu cha Chadema mnakifahamu, si ndio? Hiyo ilikuwa zamani, kilikuwa kikundi cha watu wa Moshi, kilikuwa kinaitwa Chaga Development Manifesto, manake Chadema. Kimekuja kutafasiriwa kwa kuanzisha vyama vya siasa, wenzetu wajanja wakasema tuunde chama chetu cha siasa, kikaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa hiyo ni sako simpaka leo, ni kikundi chama, ni kikundi cha watu watano, ni kinaitwa Group of Guys, ni mali ya Freeman Aikaeli Mbowe, ni mali ya mtu anaitwa John John Mnyika, ni mali ya mtu anaitwa Reginald Mnisi, mkurugenzi wa mipango na uchaguzi na mikakati.
ni mali ya mtu anaitwa Tumaini Makene, ni mali ya mtu anaitwa Tundu Antipas Lissu. Ni kwamba kikundi cha watu watano kinataka kushika dola. Tusikubali kudanganywa. Mimi nimefanya kazi Chadema miaka 10. Kwa hiyo hakuna jipya. Waulizeni wana ajenda gani. Sasa hivi Magufuli anatujengea miundombinu. Magufuli ameweza kulisimamia vizuri makusanyo ya mapato ya nchi na matumizi. Paka tumeweza kushuka mfumuko wa bei, wakati anaingia mwaka 2015 ulikuwa 7%, paka sasa hivi kwa 4.8%. Kwamba ni mbunge ambaye ameweza ku maintain uchumi na kipato cha wananchi na thamani ya shilingi. Tumpigie makofi mengi sana mheshimiwa rais. Leo mnaambiwa hapa wanataka uhuru, wanataka haki, wanataka maendeleo. Wanataka uhuru upi kama sio wa Nyerere? Kauli mbiu ya Nyerere baada ya uhuru alisema uhuru na kazi. We are in a minimum. Uongo ukwe. Amekuja bwana mkubwa hapa anasema hapa kazi tu. Oho. Wanasema wanataka uhuru upi? Wanataka uhuru wa kusupport ushoga ya kwamba kina mama na kina baba, kina mama muone. Mama na mama muone. Baba na baba muone. Wanataka uhuru wa aina hiyo. Sasa wale mlioko tayari mtapigia kura Chadema kwa sababu mnataka hayo ili muweze kutimizwa matakwa yenu kama uhuru. Ninajua hata vijana wangu hapa na wanafunzi wangu wa siasa wapo wanagombea. Wapo wanagombea hapa wengine hata hujuani kwenye hizi kata. Lakini tuwahakikishie ya kwamba safari hata kama wakioga mjini hawaendi. Na sisi nataka tuwaeleze kwamba safari hatumi mtoto sokoni, anakwenda mtu mzima. Na ninyi mnajua ya kwamba kelele zimetosha. Tulipewa mamlaka ya mji mdogo hapa sisi wakati nilikuwa Chadema. Tulimaliza miaka 5 tunarumana. Miaka 5 tumepewa tu mamlaka mji mdogo hapa. Tunarumana tu. Na hata bungeni mmeona wabunge wa Chadema ni waoga, ni wabunge ambao wanathamini maisha yao kuliko ya kwako. Lakini wanakuambia wewe umetafunwa na Magufuli, uchumi umekuwa mgumu, lakini wakimaliza mkutano wanaanza toa ndugu toa. Uongo kweli? Utamwomba mtu mchango kwenye msiba, unajua hana hela huyu? Unaweza kaiomba maiti damu? Wanasema sisi ni maiti, kwamba tumekamuliwa nyuma vimekaza. Lakini waulizeni kwa nini wanatuomba damu kama sisi ni maiti? Ni kwamba ni waongo wakubwa, ni wabadilishaji wa maneno kwa lengo la kulinda maslahi ya kwao. Sisi hoi. Mzee wa Chato. Anamlalamikia mzee huyu wa kwetu, ukamkuta mtu anamsema vibaya, ajihadhari katika mwenendo wake wa maisha, kwamba anaweza akapata laana bila kujua. Katika kitabu cha Mathayo Yesu Kristo alipozaliwa, tuliziangalia sifa za mtoto, tukaelezwa ni mtoto mwenye nguvu, mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye atakuwa mtawala. Sasa maneno hayo na yakabeba mwanaume mwingine na mpaka wanetu sana. Mungu oye! Mungu oye!
kuendelea, na baadhi ya nchi wanasema akimaliza mzee huyu wanatamani watu wazime akacheze mpira wa kulipa. Jamani, akitoka mtu anamsema vibaya huyu mtu, yana wataka nola wera uweche mpira nkere. Bila makundi, bila kuangalia itikadi ya vyama, bila kuangalia wenye wa chama gani, turudisheni fadhila kwa mzee Magufuli. Bwana asifiwe sana. Kwa kwetu ametuhekimisha Watanzania, ametustahilisha na mahitaji ya wanadamu. Kiswaga amekwenda kuhangaika nayo. Juzi juzi rais alipopita alisema nileteni mbunge Kiswaga. Mbunge huyu ananisumbua sana kule bungeni. Bwana Yesu asifiwe. Anasumbuka kwa ajili ya maji, kwa ajili ya mabarabara, kwa ajili ya vyumba vyetu vya madarasa, kwa ajili ya vyoo vya shule. Kwa hiyo mbunge Kiswaga umekuwa mwakilishi mwema na mwadilifu kwa wanamangu. Kiswaga oye! Kiswaga wapa simamba! Ndugu zangu watu wa Magu, mengi yameongelewa. Mimi nimekuja kwenu kama chombo chenu cha kuwasemea. Miaka mitano mlinipa ubunge wa Magu, kweli si kweli? Mkampa Rais Dr. John Pombe Magufuli urais, kweli si kweli? Mkawapa madiwani Mashaka, Verina Ndalo na nani? Tumefanya kazi, kweli si kweli? Mnene na mbwa na mama ya mwari bila waka mwala bide hati. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ambaye amewezesha mambo yote ambayo mlikuwa mnayahitaji. Kwa kweli Magu na viunga vyake, hitaji lenu lilikuwa maji, kweli si kweli? Na mlikuwa mnaniambia kwamba usipoleta maji usigombee tena, kweli si kweli? Lakini mkasema ukileta maji hapo kocha elapo hapo kwele. Sisi oye, nareha ya kumwela kwamba ubunge ulipata mtu, sio mtu kupata ubunge. Ubunge ulipata mtu, sio mtu kupata nini? Ubunge. Mtu akipata ubunge anakwenda kutafuta maslahi yake. Mtu akipata ubunge anakwenda kwa sahau. Ubunge ukipata mtu anakwenda kuchukulikia matatizo ya wananchi. Piga makofi kwa diwani. Ulipata watu, kweli si kweli? Sio watu kupata nini? Alipopatikana Valina, akapatikana Mashaka, akapatikana Sambo, udiwani ulipata nani? Watu. Hivyo hivyo kwa rais, urais ulipata mtu, naye ni Dr. John Pombe. Sasa tumekuja kwa tena. Tumekuja kuomba kura kwa sababu tumefanya kazi. Na tunataka tuendelee kuboresha huduma zenu. Ndio maana tunakuja kwenu kifua mbele. Wenzetu wakija hawana ajenda. Kazi yao ni kutukana. Kazi yao ni kumeza. Nayo ni karama. Mwenyezi Mungu wanadamu amewapa karama mbalimbali. Karama ya kutukana, karama ya kutokuwa na moyo wa shukrani amewapa wenzetu wale wa vyama vile. Sisi CCM ametupa karama ya kufanya kazi, ametupa karama ya kusema ukweli,
ametupa karama ya kusimamia. Tuko pamoja. Mwambie jirani yako umeelewa? Umeelewa. Sisi mboye. Miaka mitano ijayo. Mkiturudisha tena madarakani. Mkamrudisha mheshimiwa rais. Mkanirudisha mimi mbunge na madiwani. Tunataka tukaboreshe huduma. Hapa Magu zimebaki kilomita 24. Hazina huduma ya maji. Kweli si kweli? Tumemwomba mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli shilingi milioni 260. Ametuambia atatupa. Ametuambia tufanyeje? Hata wale ambao hamjafikia huduma ya maji, mtafikia huduma ya maji. Matatizo ya wananchi wa Magu. Lakini tuna nia ya kuboresha huduma zingine kama za afya, kuboresha elimu, kuboresha miundombinu na barabara zetu. Kweli si kweli? Kweli. Naomba mtuamini. Naomba mtuamini, mtupe tena tarehe 28 tuende kuwatumikia. Sisi hoi. Unapoweka kiongozi, unapokwenda kuweka diwani, unapokwenda kuweka mbunge, unapokwenda kuweka rais, unakwenda kuweka uhakika kwa maisha yako miaka mingapi? Kwa hiyo tusiende kwa ushabiki, twende tukiwa na mtazamo, twende tukiwa na maono, twende tukiwa tunadhani kwamba tukiwapa viongozi wa Chama cha Mapinduzi nchi yetu itasonga mbele. Mwambie jirani yako nchi itasonga mbele. Sisi wewe. Mambo yote yanazungumzwa huu. Siwezi kuyataja yote. Lakini nataka niwaambie. Nchi yetu imeanza kujenga leli. Wako watu wanabeza leli. Leli tulionayo imejengwa mwaka 1905. Ilijengwa na wakoloni. Ilijengwa na mababu zetu. Wakiwa wanapigwa mijeledi, wala hawakulipwa chochote. Lakini leo Rais Dr. John Pombe Magufuli na mgombea wetu ameanza kujenga reli ya kiwango cha kimataifa. Reli itakayotumia umeme. Reli imeanza kujengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. 88% kufikiwa. Ameanza kujenga kutoka Morogoro kwenda Dodoma 44%. Ameanza ametangaza tenda kutoka Mwanza kwenda Isaka, na mwaka kesho atatangaza kutoka Isaka kwenda Dodoma. Kwa hiyo reli itakuwa imekamilika. Na reli hii amekusudia kujenga ndani ya miaka 10. Wakoloni walijenga miaka 25. Yeye anajenga miaka 10. Piga makofi kwa rais. Sisi moyo. Wenzetu wanasema serikali imejikita katika maendeleo ya vitu. Wanataka wao wajikite katika maendeleo ya watu. Nataka niwaeleze. Unaweza ukawa na fedha. Ukiwa na fedha lazima ujipeleke kwenye maendeleo ya vitu. Kweli si kweli? Kweli. Hata Mungu alipoanza kuumba dunia alianza kuumba vitu. Kweli si kweli? Kweli. Akaumba mbingu, akaumba na nini? Dunia. Huwezi kuanza nchi ukaanza maendeleo ya fedha watu mifukoni, ukaacha kuainisha miundo mbinu ya kitu. Ukaanza kuainisha miradi ya kuwapa huduma wananchi. Kwa hiyo Rais Dr. John Pombe Magufuli ameanza na maendeleo ya vitu. Ili wewe unapotaka kwenda kupata huduma, huduma ya kusafiri, unasafiri kwa muda mfupi. Faida ya reli ni ifuatayo. Utaanza kutoka Mwanza kwa muda wa masaa 7. Wewe nyamaza kimya. Utakwenda Mwanza, utakwenda Dar es Salaam, kwenda na kutu.
unarudi, unarudi mama, wala utatumia gharama ya kulala tena Dar es Salaam. Kweli si kweli? Hayo ni maendeleo, hiyo ni faida. Faida ya pili, ukipakia simenti Dar es Salaam ukapakia kwa lori, mfuko mmoja ni shilingi 6,500. Ukipakia kwa reli, mfuko mmoja ni shilingi 4,170. Tofauti ni shilingi 2,330. Maana yake nini? Utauziwa mfuko wa simenti hapa Magu chini ya shilingi 15,000. Piga makofi kwa Magufuli. Hiyo ndio faida ya reli. Na faida zingine sitaki kuzitaja kwa sababu muda unaenda. Tumenunua ndege, nataka niwaulize watu wa Magu, familia ikiwa haina baskeli kanua baskeli, sio heshima? Heshima. Familia ikiwa haina gari kanua gari, sio heshima? Heshima. Nchi ilikuwa haina ndege hata moja. Ndege tulizokuwa nazo ilikuwa ni za East Africa, nazo tuligawana. Kapteni wetu, mbadu wetu alitorosha ndege na ndege hiyo ikaisha. Rais mpendwa, rais wa wanyonge, msimamizi wa rasilimali wa Tanzania, amenunua ndege 11. Hizo ndege 11 sio heshima? Heshima. Wanasema zina faida gani? Zinapobeba abiria kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, Kigoma, Tabora, huwa tunapata fedha za kupeleka watoto wetu kusoma elimu bure. Hiyo sio faida? Faida. Zinapobeba watalii kutoka Bombay, kutoka Afrika Kusini, kutoka Malawi, kutoka Msumbiji, kutoka Zambia, kutoka Komoro, kuwaleta Tanzania, tunapata fedha za kutekeleza miradi ya maji. Hiyo sio faida? Ameanza kujenga bwawa la kufua umeme. Rais mwenye maono, rais mwenye mtazamo, rais anayependa Watanzania. Ameangalia ndani ya miaka 50 Watanzania watakosa kuni za kupikia. Kweli si kweli? Ameanza kutengeneza umeme. Umeme utakao gharimu trilioni 6.7. Umeme ule ukikamilika utaingizwa kwenye gridi ya taifa. Umeme bei yake itashuka. Atakayewekeza kiwanda kitazalisha mali kwa gharama ndogo. Lakini na wewe utaanza kupikia umeme. Alembo na wanama koneo kena menzekize ya mpila waka kwa sawi ya mchano chene. Lakini wenzetu kazi yao ni kubeza, hao tuwasamehe. Hafanini tuwasamehe. Sisi woye, mwize jirani yako utapiga kura kwa sisi. Mwize jirani yako utapiga kura kwa sisi. Sisi woye. Kwa hiyo ndugu zangu, wananchi wa Magu, tupeni kura. Kwa haya yote ambayo nimeeleza, nimeeleza kwa sababu tuna dhamira njema ya kuhakikisha Watanzania wa Magu wanapata huduma. Sisi oye! Sisi oye! Mchungaji mwema akiingiza kondoo wake au ng'ombe wake kwenye zizi, ikipotea moja anakwenda kuitafuta. Mimi nimekuja kutafuta hizo zilizopotea. Kwa sababu hata ukipiga kura kwenye udiwani hutashinda. Washakubali baba. Naomba shaka wote ni mwalimu. Ukipiga kura kwenye ubunge hutashinda. Ushindi ni kiswada. Kweli si kweli? Ukipiga kura kwa rais wa upinzani hutashinda. Rais ni nani? Magufuli. Amen.
majukumu. Sasa hivi ninaongeza chombo kingine, dada yangu Mbele Masanja, simama upige mkono. Sisi hoye. Mimi ninapopita kutafuta rani ya mangu, yeye anatafuta mabarabara mengine huko Mwakeresha. Nimepata msaidizi baada ya kura zenu nyingi za Dr. John Pombe Magufuli na mbunge. Tayari Mbele anakuwa mbunge. Sisi mwe. Sasa ndugu zangu, mimi niwaombe, msiniangushe. Magufuli anaipenda Magu. Anaipenda Magu na anaipendelea Magu. Kwesi kwesi. Na waomba sana, tusijali itikadi. Poroka mwerongo wa chichi. Kwenda mjano jene. Unene na muka unene mendi. Makufuli ya muka unene mendi. Noma shaka noka dina noma. Sasa nataka nione mikono. Mikono juu.
tunafanya kampeni kwa sababu watu mlikuwa mmemisi mkutano, lakini ushindi ni wa lazima kwa jinsi yoyote vile wakae wakijua ikiini diwani Msambo mashaka kule Msambiwa tayari yuko mama yetu Marina Ndalo, na tayari jimbo letu la Magu tayari tunaye jembe letu Bezberi Kiswaga, tayari hapa nchini tunaye rais wetu John Pombe Magufuli. Hapo vipi? Wataweza kweli kushindana na sisi? Mwenyezi Mungu awabariki. Tarehe 28 mwamke mapema mkamalize kufanya
chama chetu na viongozi wenzangu na washukuru wa watu wa Magu. Mmetupokea vizuri, mmetushangilia, mnatupenda kweli si kweli? Sasa naomba tuishie hapa ili tarehe 28 mkafanye kweli, sawa sawa? Tunataka twende tuwani pale kwenye msiba. Wenzetu wakipata msiba ni vizuri kufika, kweli si kweli? Kwa mimi naomba tulizike, ila tarehe 28 sawa kula, 28 nini kula, ila 29 hatari. 29 wapi? Kinje moye, tutatenga asubuhi, tutatesa